Mimi naitwa Dr. Kijakazi Mashoto, ni mtafiti kiongozi kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, yani NIMRI. Sasa ugonjwa wa saratani ni nini? Ugonjwa wa saratani unatokea pale ambapo seli za mwili zinapokuwa zinazaana bila mpangilio. Na kinachosababisha zizaane bila mpangilio ni pamoja na ulaji mbovu, unywaji wa pombe kupindukia, kutokufanya mazoezi, lakini pia mtu anapokuwa yuko katika mazingira ambayo yamechafuliwa na kemikali ama kula vyakula ambavyo vimechafuliwa na kemikali za aina mbalimbali. Kwa hiyo NIMRI kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama vile Ocean Road, Bugando Hospital, KSMC, Mbeya Referral Hospital, tulikaa kwa pamoja, tukachakata data, tukachakata taarifa kutoka kwenye register za wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo tulipo chakata zile taarifa, tulikuta kwamba kwa kipindi kuanzia 2019 mpaka 2022 kulikuwa na wagonjwa takriban 17,757, na kati ya hao 60% walikuwa wanawake na 80% walikuwa ni watu wenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea. Sasa tulipochakata hizo taarifa kulingana na kimkoa, tuliona kwamba mikoa ambayo inaongoza kwa kiwango kikubwa cha saratani ilikuwa ni mkoa wa Kilimanjaro ambayo ilishika nafasi ya kwanza. Mkoa wa pili ulikuwa ni mkoa wa Arusha ambayo ulishika nafasi ya pili. Mbeya ilishika nafasi ya tatu. Mwanza ilishika nafasi ya nne na Dar es Salaam ilishika nafasi ya tano. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha taifa kilikuwa ni kati ya watu 100,000 kulikuwa na takribani wagonjwa wa saratani 32. Lakini sasa ukifanya ulinganisho kwa mikoa utakuta kwamba Kilimanjaro ilikuwa na wagonjwa 205 kati ya kila kundi la watu 100,000. Na aina za saratani ambazo ziliongoza ni pamoja na ya kwanza ilikuwa tezi dume, ambapo kati ya wanaume 100,000 wanaume 59 walikuwa na tezi dume. Saratani ambayo nyingine ilikuwa imeshika nafasi ya pili ni saratani ya shingo ya kizazi. Kati ya wanawake 145,000 walikuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Saratani iliyoshika nafasi ya tatu ni saratani ya titi. Katika kila kundi la wanawake 100,000, wanawake 39 walikuwa na saratani ya titi. Saratani nyingine ambayo ilikuwa na kiwango cha juu ni saratani ya koo, ambayo ilikuwa kwa wingi zaidi katika mkoa wa Kilimanjaro. Sisi kama taasisi ya NIMRI tutaendelea kufanya tafiti kwenye mikoa na kanda ambayo imeonyesha kuwa na saratani kwa kiwango cha juu. Lakini pamoja na kwamba NIMRI tutaendelea kufanya utafiti, bado tunaona kuna haja ya kuwa na mipango mikakati itakayohakikisha tunadhibiti vitu vinavyosababisha kupelekea saratani. Kwa sababu vitu ambavyo vinasababisha kutokea kwa saratani ni hivyo hivyo pia vinasababisha kutokea maradhi ya aina nyingine kama vile kisukari, kuoza kwa meno, magonjwa ya moyo na hata magonjwa ya fizi. Kwa hiyo kama programs zitaungana kushambulia hivi vihatarishi kwa pamoja, ni tuna imani kwamba tutakwenda kuidhibiti saratani
pamoja na kuweka sera ambazo zitaweka mazingira uwezeshi kwa mwananchi kuweza kujikinga na saratani. Watu wanatakiwa kula vizuri kwa maana kuzingatia vyakula ambavyo ni bora, lakini kufanya mazoezi, kuacha kuvuta sigara, kupunguza kunywa pombe, lakini kuwa na utaratibu wa kucheki afya mara kwa mara, kwa sababu magonjwa haya ya saratani ukiweza kugundua yakiwa katika stage ya mwanzo ni rahisi kutibika kuliko ukija ukiwa umechelewa.